Ukaongea ndeto zia ndo nondo kingekuwa nikiweu na borojo zia ndo uyu manwa nazio
wita we movie nondo manzo manzo matwana wendo wita na kivya itina matuko tulambe aiwa kelele itina matuko tulambe aiwa kenene kanyana nganyamo kitie bazanya kanyana nganyamo kitie bazanya kimluze nolongilia muka kimluze nolongilia muka nabaye basio Masio waki kunuze na maukite Tekwani, jekwa kibu kavezi Tekwani, jekwa kibu kavezi Tesila waki kunuze ya kwatwe Tesila na kibunuze ya kwatwe Siana, itiwe dina Siana, itiwe na dina Indali, baby ni mudalu Indali, baby ni Baby, I don't
You are great, yes, you are holy one. Walked upon the sea, raised the dead. Reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are. Holy One, walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are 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 great. Oh yeah. You are great. Say you are great. You are great. Say you are great. You are great. Everything, yeah. Everything written about you is great. You are great. You are great. You are great. Come on, man.
watoto wapo hapo peke yake. Ukubaliko eh? Haya mnasonga cameraman fuck whatever. Satumo naonekana ma Mwalimu control signal iko sawa?
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Basi tukiwa pamoja tukiombea mahitaji yetu mengi, mahitaji ya familia wanaofunga ndoa leo, na mahitaji yataja nchi nzima, mahitaji ya utawala na uongozi ambao unaongozwa na hali zilivyo. Tukimuombea rais wetu, tukiombea viongozi walioteuliwa, tukiombea pia nia ya kila moja aliye hapa katika changamoto zake. Tuna nyingi changamoto, mbili, pili na tatu. Tukishukuru kila mwaka tunapata nafasi kuja hapa kuombea yale ambao tunaandamana nayo katika imani. Moja katika tunaandamana nayo ni masakramenti tunayopokea kama nguzo za kipekee za kutuunganisha na Kristo kila daima. Basi na tunajua pia ulimwengu na unao mengi yanayoendelea. Sehemu mbalimbali za ulimwengu kuna vita kali. Hatuchoki kukumbuka Waisraeli na Wapalestina, hali zao. Russia na Ukraine, shida zao. Sehemu za karibu nasi, watu wetu wa Sudan na mapambano yao na shida za kwao za vita za ndani kwa ndani. Kisha ujirani wetu wa Somalia na kwingineko ambao kunahitaji maombi yetu. Basi kila mmoja akiwa na nia yake ya kipekee na kuombea hayo tuliyoyataja, na wanandoa wetu ambao tutawataja baadaye 19, tutubuni dhambi zetu, tuwe tayari kuadhimisha misa takatifu. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Tuombe. E Mungu uliyependa kutia
kati ya maagano ya ndoa, ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke. Kwa fumbo kubwa hilo, tunaomba uwajalie hao watumishi wako walio mbele yetu, ili hayo wanayoyapokea kwa imani wayatimize kwa mapendo. Tunayaomba pia mahitaji mengine mengi tulionayo, wewe unayajua, uweze kuyapokea, kwani tutakuomba wewe kama Baba yetu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele. Wenye kufanana naye. Bwana Mungu akawafinyanga kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani. Kawaleta mbele ya mtu ili aone ataitwa majina gani. Nao wote walio na uzima waitwe jina lile atakalo waita. Mtu akawaita majina yao wanyama wote wa kufugwa.
ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini hakuonekana msaada wa mtu wenye kufanana naye. Hapo Bwana Mungu akamtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Alafu akawatua ubavu wake mmoja, akatia nyama mahali pake. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa sababu hiyo, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Heri kila mtu amchaye Bwana. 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 Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, tamanini vipaji vilivyo bora zaidi. Sasa ninaonyesha njia bora inayopita hizo zote. Hata nikisema kwa lugha za watu na malaika, lakini nikikosa upendo, nafanana na shaba iliyo na upatu unaovuma. Pia nikiwa na unabii na kujua mafumbo yote na maarifa yote, na kuwa na imani yote hata kuhamisha milima. Nikikosa upendo, hainifai kitu. Upendo umejaa subira, hujionyesha katika hisani. Upendo hauoni kijicho, hayajigambi, wala hayajitutumui. Upendo haukosi adabu, hautafuti faida ya ubinafsi. Haukubali kupatwa na chuki, hauweki uchungu tumboni. Haufurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Upendo huvumilia yote, husadiki yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo hauna mwisho. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio la Injili.
ya Mungu, na Mungu anaishi ndani yake. Haleluya. Katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Matayo. Injili ya Matayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Wakati ule Mafarisayo walimngojea Yesu wakamjaribu kwa maneno haya: Je, ni halali mtu amwache mkewe kwa kisa chochote? Akajibu akisema, kusoma ya kuwa muumbaji amewafanya mme na mke toka mwanzo, na kusema, kwa hiyo mtu atamwacha baba na mama na kuambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja? Ndiyo maana si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asikirenganishe. Injili ya Bwana. Sifa kwako Yesu. Kwa mapadri wapendwa, tukianzia na Father Rafael ambaye ni paroko wetu na wenzake konsolata wasaidizi na wenzake majirani wa dekania ya Kwale East, masista, mabruda, viongozi wote mliopo wa kanisa hili la Ukunda, na nyote ambao mmekuja kama wageni au marafiki wa wanandoa au marafiki wanaopata sakramenti ya kipa imara. Kina mama, oye! Oye! Kina baba, oye! Oye! Vijana, oye! Oye! Tuko hapa makundi mbalimbali, lakini nia yetu ni moja. Nia moja ni kuwa mashahidi wa mambo yatakayotendeka leo katika namna ya sala hii ya tunaita ibada ya pekee ya misa, ambamo tunafanya mambo ya kiibada yanayoandamana na mafundisho yetu ya kanisa. Katika mafundisho ya kanisa tumeambiwa, wewe ukishabatizwa au mimi nikishabatizwa, ujiunga na familia nyingine inaitwa kanisa, na kwa ufupi wanaita kanisa la kipekee ambalo linasambaa dunia nzima. You are part of a big church or big family ambayo tunaandamana pamoja kumwelekea Mungu. Na njia tunazoelekea kwa Mungu twakumbushwa siku kama leo, moja ni kupitia kile kinatuingiza kanisani mwanzo. Tunaweka msingi kama tulivyofanya
pale tukipitia Blessed Irene, ambao tumeweka msingi, ambao msingi ule utaendelea kupanda iwe nyumba nzuri na safi ya kuombea Mungu. Msingi wetu katika imani kwanza ni sakramenti ya ubatizo, kwamba padri au katikista au mzazi kwa sababu moja au nyingine wanaamua wanapeleka mtoto wao kanisani, na akiwa kanisani anafanywa jamaa ya familia hiyo kupitia maji na Roho Mtakatifu, ubatizo. Na hiyo ni sakramenti ya kufungulia milango wa kuwa karibu na watu wake, karibu na jamii nyingine. Ukitoka hapa uende Kisumu unakuwa bado jamaa ile ile, ukitoka hapa uende Tanzania unakuwa jamii ile ile, na tunaendelea kukua kiimani kupitia sakramenti kadhaa, moja ubatizo na nyinginezo zinazoandamana nasi. Kipaimara ambao tutapata leo, ambao ni sakramenti inatukumbusha ujasiri tunahitaji kuwa nao ili kuishi kama Wakristo. Na sakramenti hiyo tunakumbushana ndiyo ya utu uzima. You are now an adult in the faith, wala wanaopewa sakramenti ya kipaimara. Kama vile zamani vijana wakiwafanywa watu wazima, kabila mbalimbali ziliwapeleka jandoni, wengine wanatairiwa, wengine wanang'olewa meno, tabia ama mapokeo mbalimbali. Hizi sakramenti ni za serious matter, kwa sababu baada wewe kubatizwa unahitaji kuwa na misuli ya kutembea imani, kwa sababu hiyo sio safari rahisi. Safari ya imani ni safari ambayo unaandamana nayo katikati ya mambo mengi yanayokukabili. Kristo akituma mitume wake aliwaambia, mimi nawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, kwamba you'll find challenges, utakuta mapambano mengi sana ambayo utahitaji misuli ya kipekee ya kukuweka imara. So kipaimara ndio hiyo. Na kipaimara tunaambiwa, ninapofanya kipaimara na watoto wengi napenda kuwauliza maswali. Kwa mfano nawauliza, tunapata nini kwa kipaimara? Wakasema hii saa tunapata neema, tunapata mapaji ya Roho Mtakatifu saba, energy to walk the faith, kwa sababu huhitaji kwenda mbali. Soma gazeti la leo, la jana, la juzi, utagundua changamoto nyingi za dunia nzima, ambao unajiuliza what is going on. Na kama sote tu watu wa imani na makanisa na madhehebu mbalimbali, na hata tukisema tunaamini Mungu, why is it that we fall? Kwa nini tunaanguka? Na tunasema tunaanguka kwa sababu mara nyingi watu legea imani kwa sababu mbalimbali. Nikiombea wote walio hapa leo na sote tulio hapa kushuhudia sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya ndoa. Nayo ndoa inakuja kukamilisha ile familia tunaita takatifu, ndoa ya mume na mke. Na ndio tukasomewa somo la kwanza, tukaambiwa mwanzo Mungu aliumba mume na kaumba mke, na alipomuumba Adamu akaona inafaa amtafutie msaidizi, na yule msaidizi akaambiwa, wewe ni sehemu ya nyama yangu, asema Adamu, you are part of my body, you are part of my life. Na kisomo lile la kwanza kilisema, na ndio maana mume anaacha wazazi wake, anaandamana na mke, na wote wanakuwa wawili, na si watatu tena, na si wanne tena, wawili. Maria na Yosefu walisema kila mwaka walikuwa naenda wapi? Hekaluni. Tabia na mazoea ya kuwa jamii inaoshiriki na wengine. I must appreciate nini wa Ukunda, you've done very well on this one. Jinsi mnavyosaidiana kutoka jumuiya katika jamii mnazoishi,
wengine jamii kwa jamii, wengine wengia vilabu mbalimbali vya kusaidia na kuishi Ukristo. Pasipo kusababu uishi wewe peke yako utakuwa ngumu. Ngumu kabisa. So tuwatakie mema, tuombe mema na mwishoni tuambie ama kusema mwafundishe vijana wenzenu wenu kuiga tabia ya watakatifu ambao tunaitwa majina yetu. Kwamba it is possible for a couple to be saints. Unaweza kana wakawa watakatifu. Inawezekana wakaishi utakatifu. Kwa sababu tumezingirwa tayari na mazingara labda magumu, but we can decide to be within that kuwa mashahidi kama mitume. Mitume baada ya Pentecost walitoka wakaenda kuhubiri Yesu mahali kama hapa pakubwa Yerusalemu. Peter anawaambia, mimi ni shahidi, niliona Yesu akifa, niliona akifufuka, na mwisho ninajua atarudi tena. So our witness ni kama huu tumeona wa Blessed Irene. Kigango kidogo kinaanza kidogo, tunajua kitakuwa mwishoni kikubwa. You never know what God has it for. Ni kwamba wapate uvuli waliosemu ile kuja pamoja kama jamii ya Wakristo, kama vile tunapata uvuli hapa sisi St. Joseph Ukunda, kwa kupata neno la Mungu na kukaa kama familia inayopendana. Basi Mungu abariki kazi ya mikono yenu, basi abariki kazi ya wazazi wote waliowazaa ninyi. Manake popote walipo, I'm sure today wengi wao mngojea kuona kwenye runinga, wanaona kwenye online. And we pray for the really for the family, because tambueni katika mazingira tulionayo, Afrika kwa ujumla ndio imeteulika kuonyeshwa jamii na familia inavyopasha kuwa. Kwamba a family can be of 10 people, mchanganyiko wa vulana, wasichana na baba na mama yao na nyanya yao na babu yao, na wakawa na amani ya kutosha, wakawa na amani na upendo wa kipekee. Kwamba moja anauma wanatizama, mwingine ana kazi fulani wanasaidiana. Not always, but of course don't forget, katika zile zile familia huwa hapakosi what you may consider to be looks like a black sheep wanaita. Kwamba hapakosi pengo katika mdomo, kama wote na meno yote sawa, lakini wakana kuna kingine huko kametoboka au kanauma. There's always a challenge and God gives us that challenge, kwamba tuweze kuwasaidia wale wanyonge waliokwama kwenye shida na wanaona wanashindwa kuishi maisha ya Kikristo. Basi kwa hayo machache niachie hapo, kwa sababu sauti yangu si nzuri sana, lakini naamini mmenielewa kwamba we are here to celebrate the sacraments already. Wengine wamecelebrate za kitubio already, wengine leo mnata za kipaimara, na mwishoni ndoa ya pamoja. Na why are we doing ndoa ya pamoja? Moja ya shida yetu nyingi wanaoona ndoa usema is too expensive. It is not expensive, it is you who make it expensive. Maana ukiwaambia leo mkeo leo atembee kwa mguu arudi nyumbani, atakataa kabisa, au mume. So you go ahead and spend a little extra, wire gari, kutengeneza keki, kununua nguo. So this is the okay, because you also want to make to mark that day in a unique way. Baada hii neti sijui kama utaivaa tena, utaivaa tu kwa kuweka kuonekana, au baba amevaa hiyo suti reka iwe ni ishara yake. Mimi nina kanzu yangu nilipewa upandisho nayo, nimeiweka mpaka leo 40 years after, sijaitupa. So we want to thank God for the occasion ambao sote twashuhudia, na kushuhudia kwetu kunatupa furaha na kuonyesha wengine it is possible, inawezekana. How? Starting from mafundisho, going to the registrar, coming to the father, and the registrar gives you the legal documents, the padre anakupa kibali cha kushiriki sakramenti nyinginezo bila hofu. So Mungu ni mwema kama anavyosema,
na tuamini kwamba siku hiyo umetupa, tufurahie wenzetu hawa na wale ambao bado na tunatafakari. Last time nilisema waone wivu mtakatifu. Wivu mtakatifu unasema aicho kale sio kale si nikazuri ningekuwa hivi hata mimi. Na alamu wenzako nasikia basi natufanye mwaka ujao au mwezi ujao. So you start by coming to see Father. Unamwambia hile ndoa imetufanya na sisi tutafakari, kumbe uhitaji pesa nyingi. It is not about money, it's about seriousness of that commitment. Na hata mila zetu nyingi, ndoa ya kimila huwa zinaanzia na zile ngurario. Ngurario wakikuyo napena mbuzi tano nafikiri eh. Zinapelekewa nyanya na babu. Na naambia okay, nyi endeleeni, mahari ni pesa kadhaa. Nyingine hawatoi mahari. My grandmother akifa akiwa 104 alikuwa anafikiria bado kurudi kwao eti. Imagine. She ameona ameteswa huku sana. After so many years she wants to go home. But the home she went anyway was God's home. So we thank God kwa kuwa ndio maana tunaacha, tunaandamana na mwingine na tunamwambia ni wewe, ni wewe, ni wewe. Na tunakaa mpaka kifo kituite tuende kwake. So Mungu abariki sana nia hizi, na kwa wale walio watayarisha tuambie hongera, because it's not many places unakuta ndoa nyingi namna hii. Si mahali kwingi. You are very unique. Makofi kwenu, you are very unique kama parish. And that's how to build kanisa lililo na misingi kama ule tumeweka pale kwa Blessed Irene. Msingi wa sakramenti, msingi wa mahusiano mema, msingi ambao tunajitambulisha, we are ready to serve God as a family. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza na wakipa imara. Kwaya watatuimbia wimbo wa Roho Mtakatifu. Na wale wakipa imara ni 20 tu. There are 20. Wengine ni wandoa, wengine si wandoa. Wachache si wandoa, lakini wengi ni katika hao waliofunga ndoa. Tutaomba waandamane waje mbele wale ambao ni wakipa imara. Inaonekana ni karibu wote wanaopata sakramenti ya kipa imara. Basi ndugu zangu, Roho Mtakatifu mfariji ambaye Baba atampeleka kwa jina langu asema Kristu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika hii sakramenti ya kipa imara, Kristu atayajaza Roho Mtakatifu mpate kuungama imani kwa udhabiti, kupigana na adui wa roho zenu na kusaidia kazi za kuitakasa dunia. So pamoja nao mkiwa mmeketi mtaweza kujibu maswali ambayo ni ya kurudia maagano ya ubatizo. Kwani tumesema sakramenti ya ubatizo ndio mwanzo wa mfungua milango ya kufungua kanisa. Je, ninyi ambao mnaomba sakramenti ya kipaimara leo na sote ambao tulibatizwa zamani na pia tukapokea sakramenti, mwamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Mwakataa uganga? Mwakataa uchawi? Mwakataa ushirikina? Na je, mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanae wa pekee, mwana wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, kazikwa,
akafufuka katika wafu na amekaa kuume kwa Mungu Baba. Mwasadiki? Mwasadiki. Mwasadiki kwa kanisa Katoliki takatifu, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi na ufufuko wa miili na uzima wa milele? Mwasadiki. Basi hiyo ndio imani yetu, ndio imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Basi waliopokea, wanaopokea sakramenti ya kipa imara, sasa tutawawekea mikono mimi na mapadi walio hapa, wale waje, hata kama wako nyuma tutawawekea mikono. Sote tunaomba tumuombeni Mungu Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristu mwana wa Mungu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu tukiomba baraka za Mwenyezi Mungu. E Mungu Mwenyezi, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristu, iwe uliye wazaa wanao hapa wateule paji ya Roho Mtakatifu, ukawaondoa katika dhambi, basi e Bwana, uwatie Roho wako Mtakatifu mfariji, wape Roho hekima na akili, wape Roho wa shauri na nguvu, wape Roho wa elimu na ibada, wajaze na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na Roho wa Mungu Baba na Mwana na huyo Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima na milele. Basi katika kubariki huko na kuinuliwa mikono, wote ambao walikuwa wametayarishwa kwa sakramenti ya kipa imara wamejawa na Roho Mtakatifu, na sote ambao tumepokea kipa imara kabla au tumebatizwa, sakramenti hiyo inafufuliwa, inazinduliwa upya. So we are all have the gifts of the Holy Spirit kama tulivyoelewa. Basi sasa tunaweka njia ya kuwapaka mafuta ya Krisma. Mafuta haya hubarikiwa mara moja tu mwakani na askofu na mapadri wake, na upako wote wanaopewa sakramenti ya kipa imara, iwe ni wakati wa ndoa, iwe ni wakati wa ubatizo, iwe ni wakati wa kipa sakramenti ya kwanza. So tunawapaka mafuta haya iwe kama seal ama kidhibitisho cha kwamba wao sasa wako pamoja nasi na wamepokea Roho Mtakatifu. Nawaambia pokeeni mapaji ya Roho Mtakatifu na Bwana awe nanyi. Na mpaka kwenye panda la uso akiwa ameshikiliwa na msimamizi wake ambaye ni Kristo pia Mkatoliki, ambaye alikuwa anapakwa mafuta, ambaye ameshapokea sakramenti hizi. Veronika pokea muhuri mapaji ya Roho Mtakatifu na Bwana awe nawe. Stephen pokea muhuri mapaji ya Roho Mtakatifu na Bwana awe nawe. So sasa tunaingia sehemu ya ndoa ambao tutawahoji kwa pamoja. Poleni jua, lakini tutawahoji pamoja. Wafuatao ndio wanaofunga ndoa leo katika hii sakramenti ya pekee ya siku hii ya tarehe 15 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024. The following are now solemnizing their marriage as a sacrament in the Catholic Church as per the Church's teaching and the sacramental rites that are followed. The following: Alphonse Mwakuya na Veronica Kasoha.
Stephen Dewa Musei na Benedetta Mudeu Kamene. Asanteni, ni hao, na mnakumbuka kabla ya kufikia hatua hii, huwa matangazo yamefanywa makanisani, huwa matangazo pia yamefanywa katika ofisi za registrar, wale wanaanzia kwa registrar, na kama kuna vizuizi au changamoto zozote zile, padi wasikiliza au kusikilizana nao au kuzungumza nao au kuelewana nao kuona ni jambo gani ambalo linaweza kuleta shida. Basi situmaini kuna mtu anapingamizi, na situmaini kuna mtu ana kusema. Yote yalisemwa kwa Father, nimeongea naye, nimezungumza naye, nimesikiza, just in case, because as I'm scoff mwenyewe ndiye anafungisha ndoa hii, tutaenda na nyinyi kotini kweli, kwa sababu kuna koti. But it is that we want to be say we have done your work. It's now the church to do his work. Unite you in the presence of all these members around us, wakituombea, wakitusaidia, na tukisukumana na kazi aliyotupa Mungu ya kuwa wawili kama familia moja. Basi ndugu zangu, tumefika hapa kanisani ili mapendo yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya ujumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walio hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kudumishwa kiuaminifu kati yao na kitumiza shughuli nyingine za ndoa. Sasa ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. We now ask you why you came here. What are your intention? Naanza na kina baba. Je, baba Joseph, Father Michael na mwingine majina yote siwezi kuyataja, mefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na moyo radhi? Aha, makofi yameitika. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa kina baba? Tena nauliza, kupendana na kuheshimiana kati ya maisha yenu yote na mwenzako utakayefunga ndoa naye leo? Je, uko tayari kuwapokea watoto mliopewa na Mungu na mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Asanteni sana. Naenda kwa kina baba, kina mama. Kina mama, sasa ni swali lenu. Lile lile la waume. Kama nimekuambia tusipofunga ndoa nitakunyonga kesho, na ukasema tuende basi takunyongwa, sema hii si ndoa hiyo. Je, kina mama, mnawapokea waume wenu tena mwaahidi kuwa waaminifu kwao katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kumpenda na kuwaheshimu siku zote za maisha yenu? Je, unawapokea mume wako tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kumpenda na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Makofi. Naomba sasa, kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni, shikane mikono ya kuume, atasema mimi fulani na kupokea wewe fulani. Uwe mke wangu. Uwe mke wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako. Sasa usifungue neti bado, shike mkono kwa mimi. Kina mama anasema mimi fulani na kupokea wewe fulani, mwenzako wa ndoa, sema mimi fulani na kupokea wewe
uwe mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako. Katika taabu na raha. Katika taabu na raha. Katika magonjwa na afya. Katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu. Nitakupenda na kuheshimu. Siku zote za maisha yangu. Siku zote na za maisha yangu. Basi mkiwa umeshikiliana hivi, bado tutamaliza. Basi ukubaliano wenu huo ulionyesha mbele ya Mungu na kanisa lake, Bwana Mungu audhibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake, aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Nioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Basi zile pete mkiwa umeshikana hivyo hivyo, zishikiliwe na wasimamizi na waziinue na mikono miwili tu, kila mmoja ameshika pete atakayempa mwenzake. Pete hizi ni wakati wa sasa ndoa, by the way, imefungwa, ni ndoa tayari. Na hizi ni ishara tu za kwamba nimeoa fulani, so kinachofuata ni kubariki hizo pete. Na pete hizo zishabarikiwa, tabishana mmoja na mwenzake. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na Bwana awe nani. Amen. Na tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, pendezwa na kubariki pete hizi, ili hawa walio mbele yetu wakizivikana ziwe ishara ya upendo na uaminifu mmoja kwa mwenzake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Inueni hizo pete hivyo hivyo. Uninyunyizie maji Bwana, nitakase kweli, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase kweli, niwe mweupe kabisa. Basi mume ampe mume mwenzake, msimamizi anayesimamia pete ya mkewe. Naweza kushikana sasa mkono wa kushoto. Ameshikana mkono wa kuume na mshiki mwenye. Sawa sawa. So mwonyeshe hii ni ile pete tulinunua jana na wewe. Ndio hiyo hiyo. Haya, tutamdia mbele yangu. Mwenzangu baba, ndio kina baba sasa. Mwenzangu fulani, pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Makofi na vigelegele. Sawa sawa, makofi kwao tena. Makofi ya nguvu tena, 19. Basi mama naye anachukua pete ile ya mumewe, anamshika mkono watu wa kushoto kwa kushoto. Kushoto kwa kushoto, ugeuke uke. Basi watarudia pia mbele yangu, nyuma yangu. Mwenzangu fulani, pokea pete hii.
Ah, turudie pamoja, turudie pamoja. Concentrate. Onyesha, nimeonyesha pete. Ndio hiyo hiyo. Mwenzangu fulani, pokea pete hii. Mwenzangu Victor, pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu kwako. Iwe ishara mapendo ya mapendo yangu. Tarudia tukashika sana. Iwe ishara ya mapendo yangu kwako. Iwe ishara na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Makofi mwao. Amina. Basi kwa ishara hizo na kuishia na pete kwa pete, waweza kufungua neti, wahakikishe imeiva. Fungua neti sasa. Naweza kupongezana kwa namna yoyote inayopenda. Wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana, tunakuomba. Tunakuomba utusikie. Kwa wale watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, kwa wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana, tunakuomba. Tunakuomba utusikie. Pokea sala na mahitaji yetu, ee Baba wa mbinguni. Tumesali na imani kwamba unatusikiliza. Pokea basi iomba mama yetu Maria andamane na familia hizi ambazo zimejitoa kwako kufuata mfano wa familia takatifu. Tunamuomba msaada wake tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Mama nawe umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa. Naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
tusalini ndugu ili sala, sadaka, wenzetu waliofunga ndoa mbele ya macho yetu na nia zetu sote tulizozitoa zipokelewe na Mungu Baba Mwenyezi. Kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi usibariki kwa dhabihu hizi zinazokutolea, ili kwa nguvu ya Roho wako viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, kawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Yesu alifufuka. Kristo alifufuka. Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusailishia kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu yake Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ukumbuke kanisa lako lilo enea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, na wakleri wote, na watumishi wako hawa ambao wamefunga ndoa takatifu. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako.
tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Tuombe kwa Bwana kwa ajili ya wanaharusi hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye mtakatifu, ulimuumba mtu kwa mfano wako, mwanamume na mwanamke uliwaumba, ili kama mume na mke waungane katika umoja wa mwili na moyo, na kupata kutimiza jukumu lao la ulimwenguni. Agano lile ulilopenda kufanya na watu wako lionekane katika upendo wa wana harusi, kusudi utufumbulie upendo wa mpango wa upendo wako. Ulitaka hivyo ili maana sakramenti ikamilike, na kwa fumbo la ndoa Kristu na kanisa lionekane wazi katika muungano wa ndoa za waamini wako. Tunakuomba basi, e Bwana, uwanyoshe rehema yako mkono wako wa kuume hawa na harusi wote waliofunga harusi mbele ya macho yetu na kumiminiwa na Roho Mtakatifu mioyoni mwao. E Bwana, uwajalie hawa walioanza kuishi maisha ya maagano ya Injili, washirikiane mapaji ya upendo wako, nao wakionyeshana ishara kwamba wewe upo kati yao, wawe moyo mmoja na roho mmoja. E Bwana, uwajalie pia ili nyumba yao wanayoijenga iwategemeneze kwa matendo mema, kwa wale watoto wao kanuni ya Injili, wawaweke tayari kupokelewa katika jamaa yako mbinguni. Upende pia kujaza hao mabinti waliolewa mbele yetu baraka zako, na kutimiza wajibu wao kama wake wema, wafurahishe nyumba yako kwa mapendo safi na uipambe kwa neema ya upole. Basi e Bwana, pia hawa watumishi wako waume wape baraka zako, waweze kutimiza kama inavyopashwa wajibu wao wa waume waaminifu na baba wenye busara. E Baba mwema mtakatifu, wajalie wanao kutumaini washiriki meza yako, hali wameungana katika ndoa mbele zako, wapate hatimaye kufurahi na kushiriki karamu ya mbinguni mwisho wa maisha yao, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakieni amani. Bwana Yesu Kristu, mwana wa Mungu mzima, ulileta uzima duniani kwa kifo chako, kwa kumtii Baba na kwa msaada Roho Mtakatifu,
Tuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote. Tuwezeshe daima kusifuata amri zako, wala usituache tutengane nawe kamwe. Tazameni mwana kondoo wa Mungu, yule aondoaye dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kushiriki karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistaningie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapo. Mwili na damu ya Kristu vitulinde tupate uzima wa milele. Nilivyowapenda ninyi, asema Bwana. Na tuombe. E Bwana, baada ya kushirikishwa meza yako, tutakuomba hawa waliounganishwa kwa sakramenti ya ndoa walio mbele yetu waambatane nawe daima, walitangaze jina lako kwa watu wote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Basi kabla ya baraka ya mwisho, tutaendelea sasa na kuweka sahihi zile hati za ndoa, huku tukiimba nyimbo za kushukrani na kushangilia sherehe hii ambayo ni ya wanandoa 20 kasoro moja. Makofi moja, mbili, tatu. Bana, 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 bana
Asanteni wanakwaya. Thank you, thank you. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaita Mr. Njenga, chairman wa parish, kwa speech. Ni wakati wa speech. Sasa tunaomba kila mmoja kukaa. Bwana Njenga, karibu. Haraka haraka. Tumsifu Yesu Kristo. Mashamu baba askofu mkuu wetu wa jimbo kuu la Mombasa, Martin Kivuva Musonde, baba paroko, wasaidizi wa paroko, Father Alex, Father Moses, mapadri waalikwa, watumishi, walimu, na Wakristo wote, maharusi wetu, tumsifu Yesu Kristo. Hakika leo ni siku ya furaha kwa sababu ya shamra shamra hizi za ndoa za pamoja katika parokia yetu. Sifa na utukufu ni kwake Mwenyezi Mungu. Nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu ya muda. Nichukue nafasi hii baba paroko kwa ruhusa yako ni mshukuru askofu wetu mkuu kwa nafasi hii ambayo ameweza kuitenga siku ya leo. Najua ana shughuli nyingi za kitume tangia asubuhi tulipokuwa kule Kombani, na tangia sasa tuko hapa kwa hizi sherehe. Asante sana baba askofu kwa huo muda ambao umeweza kutenga kuja kujumuika nasi katika parokia yetu. Mungu azidi kukubariki na kutia nguvu ili uweze kuendelea na kazi za kitume. Na kwa maharusi wetu wa siku ya leo, pongezini sana, mumeweza pia katika parokia yetu kupandisha imani kwa sababu ya kujitolea na kukata shauri kujiongea katika meza ya Bwana. Kwa sasa langu tu ni kuendelea kuwaombea na tutaendelea kuwaombea ili mkaweze kudumisha haya maagano ambayo mmeweka na muweze kuingia katika kanisa na miguu miwili sasa. Hapo awali mlikuwa mguu mmoja uko nje, mwingine ndani. Sasa mko ndani kabisa ya kanisa na katika imani. Tulee watoto wetu, tuwaelekeze kwa maadili mema, na pia
tuwasaidie wale ambao wanatamani kufikia kiwango hicho ambao umeweza kufikia leo, ili na wao angalau waweze kuonja huu utamu wa kwa kujongea katika altari ya Bwana. Mwisho, nawatakieni sherehe zilizo nzuri, na pia wote ambao wameweza kutoka mbali, wageni kutoka mbali mbali, muweze kujisikia kwamba mmekaribishwa katika parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Baba Askofu Mkuu, Baba Paroko na wasaidizi wako, mapadri wetu hapa St. Joseph, Ukunda Parish, mapadri alikuwa mabruda, masista, wageni wetu, maharusi, na wale wote ambao wamefika siku ya leo. Tumsifuni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Basi kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa niaba ya wahudumu wote wa ndoa katika parokia kutufikisha siku hii ya leo. Pili, nashukuru sana kuona Baba Askofu Mkuu ambaye ameidhinisha harusi hizi ambazo tumezifanyia kazi mwaka mzima. Tunashukuru pia Baba Paroko Father Rafael na wasaidizi wake kwa mchakato mkuu ambao amefanya ndio tuweze kupata maharusi hawa. Tunasema ni asante, na muendelee zaidi kufanikisha ndoa katika parokia hii ya Diani Ukunda. Tunashukuru pia wale wanandoa wenyewe kwa kukubali kufunga ndoa. Ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kwa sababu ya sala, basi tunasema ni asante, tumeweza kupata wanandoa hawa. Mimi langu ni kusema yale maagano ambayo mmezungumza hapa, tafadhali tuyaishi. Kwa niaba ya wanandoa wale wote ambao wamefunga ndoa hii ya siku ya leo, ningeliita couple moja tu ije iseme neno moja, ndio tuone vile wanajisikia. Asante mwenyekiti. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao ameweza kutufikisha. Kwa kweli ni safari ilikuwa ndefu, na kwa niaba ya wanandoa wenzangu, ni kweli ndoa zina changamoto, ila tu sisi tumeweza kufaulu lile azma letu, tumeweza kulifikia. Tuna furaha sana, tumejua tumetoka upande mmoja kuelekea upande ule mwingine. Nimesoma mambo mawili kupitia kwa hii ndoa yetu. Jambo la kwanza nililolisoma ni kwamba ndoa inaweza kuwa ngumu au kuwa rahisi, na ule ugumu wake au rahisi wake itategemea vile ulikuwa umejipanga kwa zile sakramenti zilizokuwa hapo nyuma. Otherwise, kama umekuwa umejitayarisha vizuri, umefikia wakati umeamua kwamba unataka kuingia maisha ya ndoa, ni kujisajili tu. Alafu ukishajisajili mara moja, unajikuta umeshaingia. Kama zile sakramenti zingine huna, ndio utakuta unaenda huku na huku. Nimefurahi sana kwa sababu wale tulioanza safari pamoja tumehitimisha pamoja siku hii ya leo. Makofi kwetu. Jambo la pili nimesoma kutokana na hii ndoa ni kwamba hatuko kamili kama Wakristo, hatuko kamili. Kati ya hizi ndoa 19 ambazo tumezifunga leo, kulikuwa kuna mmoja safi? Hata mmoja ilikuwa kuna. Imebidi sote tuweze kurudi kwa mafundisho ndio tuweze kuhitimu tukafunge ndoa. Sasa Father alitupiga makundi kulingana na madhaifu yetu, manyonge yetu tulionayo, ili aweze kutengenezwa ndio tuwe sawa. Na ningependa kusii
kila mmoja yule ambaye yuko hapa afanye hima fahima ili akaweze kuwa tayari ili wakati safari itakapofika awe yuko tayari. Nasema walimu wetu wamefanya kazi nzuri, kwa sababu kuna mtu ameanzia kutoka sakramenti samani, kutoka sakramenti ya ubatizo mpaka ya mwisho hana chochote. Mwalimu yule kafundisha mchana na usiku ili tuweze kufikia yale malengo yetu, kufikia ule muda mfupi uliokuwa umetengwa kwa ajili ya ndoa hizi. Nashukuru Bwana Mwafabi pamoja na Mwalimu Bosco kwa kazi nzuri mlioweza kuifanya. It is the only God who can pay you. Asante sana. Nikirudi kwa paroko wetu, Father Raphael, you did so grateful job and we want to appreciate you Father, kwa sababu ndoa 19 kulingana na vile tumesikia zile sifa si kazi rahisi. Yale mawaidha umeweza kutupatia, zile njia umeweza kutupatia Father, I want to appreciate you so much and may God bless you and may he actually do good things to you Father. Mwisho sitaki kuongea sana, nataka ni seme twamshukuru askofu kwa kuweza kukamilisha ashiki yetu siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki na waendelee kututembelea mara kwa mara. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Wacha nishukuru Mungu ni kwa ajili ya wakati wa leo. Tumekuwa na safari ngumu, lakini tunashukuru Mungu maana tumefikia kikomo. Hapo nyuma nilikuwa tu niko shabiki wa Katoliki, lakini siku ya leo nimepokea na nikajua ya kwamba nimejoin wenzangu katika imani. Nasema ni asante na ninashukuru sana. Nikishukuru zaidi ni kwa ajili ya baba paroko, baba askofu. Mungu awabariki na wazidishie na mzidi kuwa na nguvu katika injili ya hii yake Yesu Kristo. Asanteni, na wakati mtakuwa mkirudi nyumbani muwe na safari njema. Pigie makofi Peter na Jocelyn. Thank you very much. Nina furaha tangu nimpokee Bwana Yesu. Nina furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Twamshukuru Mungu sana. Twashukuru nyote kwa jumla na kwa namna ya kipekee kwanza baba yetu askofu mkuu. Twashukuru vile vile makasisi wenye tunao pamoja. Na kwangu nayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu, na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, kuwashukuru maharusi hawa kwa sababu wamekubali wito wa Mungu. Tunajua kwamba huwema umetanguliwa na sala na umeambatana na sala. Tafadhalini tusikilize, hayo mengine ni ya baadaye. Huwema umetanguliwa na sala. Katika siku kuu ya mwili na damu ya Yesu Kristo mwaka uliopita, tulianza novena hija ya sala. Hija ya Ekaristi Takatifu. Hija ya Ekaristi Takatifu. Funzo kuu la imani. Hija Ekaristi Takatifu. Na siri iko katika Yesu. Na haya mema yote yametokana na yameambatana kwa namna ya kipekee na hizo sala ambazo kilele chake sio tu ile siku kuu ya mwili na damu, ila siku kuu ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, hongera kwa wote na shukrani kwa kamati yetu ya ndoa na shukrani kwa wenye tumeshirikiana kwa karibu.
Hata kama tutakupatia nafasi Sister Margaret, nimekuona huku, asanti. Na karibu sana Baba Askofu. Kwa mapadi wapendwa, tukianzia na paroko Father Rafael, na mapadi wote mliofika, walio na ndugu zao wanaofanya harusi, na wale ambao kuja kushuhudia na kubariki. Na pia mapadi wasaidizi wa parokia hii, masista, viongozi wote, kina mama, kina baba, na babruda pia. Na nyote ambao mmesalia kungoja kama mimi keki hii siondoki ngo, mpaka nizikate. Wana harusi mmetupa furaha. Mmetupa furaha kwa sababu si mara nyingi nimeona ikifanya wakati sherehe nzuri kama hivi. Mlivyocheza, mlivyofurahi, na we hope, tunatumaini kwamba furaha hiyo itaendelea siku baada ya siku. Mkikumbuka siku hii ya tarehe 15 mwezi wa 6, na mkikumbuka jinsi mlivyoahidi mkiwa 19. Mwanzoni nilikuwa najiuliza kweli tutasaini hizo certificate ziishe, na zimeisha na hakuna aliyebaki. Kumbe furaha yangu ni kwamba tumeongezea mbegu nzuri na njema ndani ya shamba la Bwana. Jipigieni makofi. Kwamba leo utajisikia uhuru kumwambia mwenzako leo twende, tuwapokea siku hizi si kama zamani, twende. Mwende mpokee mshiriki Kristo. La pili, kwaya mmeimba mpaka basi tu. Nile basi tu, mnahitaji makofi kweli, makofi kweli. Na liturgical dancers wetu, kila moja aliyefika, of course kuna watu wanaondoka ondoka kwa sababu mbalimbali. Nachukua nafasi hii pongeze parokia hii, because every year, almost every year naja hapa tangu, hata nyinyi ndio mlitangulia misa yangu ya kwanza, na bado naendelea. Juzi nimesherehekea miaka mingapi, 21 ya tangu niwe askofu. Mwezi wa June tarehe 3 huwa nasherehekea hivyo. Nakumbuka tukianzia hapa tukienda kwingine. Mwishoni kabisa, tuombe pia miito ya watawa wanaopenda watoto wao wawe mapadri au tuliofungisha ndoa. Wanaopenda watoto wao wawe mapadri au watawa wa kiume au wa kike, tuwaone tu waanze kumchangia Mungu. Makofi wapo karibu zaidi ya 20. Kuna mwingi naona amesema mimi wangu sitaki, lakini nataka wana padri hapa. Asanteni sana kina mama, kina baba, vijana. Leo ni Jumamosi na kazi, wengi wanaenda kazi, lakini mlinyima. Hii ni baraka kwetu. Nikimalizia, mnajua hali zilivyo mwaka huu. Sisi ndio tutakuwa tunaongoza sherehe za kule Subukia. Kwa hivyo kwaya, nasikia mshanua makali tayari. Nasikia mshanua makali tayari. Jiweni tayari. Na imeombwa kwamba kila parokia ikiwezekana iwe na walao basi moja ya Wakristo walao katika jimbo letu, ili kwa parokia zetu 60 na kila basi iende kule Subukia. Kwaya wetu tunatarajia zaidi ya 2,000, na tunahakika tutaongoza Wakenya waweze kusali vizuri. Nashukuru sana sala zenu. Nimeibuka kumalizia uongozi wangu wa KCCB kama kinara wa maaskofu kwa miaka 3 bila jeraha. Tukajaza mapengo ya mapadri maaskofu waliokuwa wamekosekana. Tukafungua jimbo Katoliki la wote ambao tuliza parokia zake nikiwa Masaku. So na sijisifu, lakini nimeona meibukia ndoa. That's how to start strengthening your families, strengthening your parish, na strengthening ule umoja wa familia. Manake hapo ndio nguvu kazi. Nguvu kazi ni umoja na urafiki na strength ya familia. Nikimalizia, wale ambao wamepewa kazi mbalimbali, asanteni. Mwaka huu wote unaendelea, na najua mna mengi ya kutayarisha kwa ajili ya michango yenu, michango ya jimbo. Siku zote you are always mkombele. Endeleeni na moyo huo.
Kwale County kwa ujumla, kama wapo washikadao wake kutoka county, I'm not sure kama walikuwepo, lakini I'm sure wengi wenu wanafanya kazi county ya Kwale. Is our county, kumbukeni juzi tumezindua sehemu za kusema kwamba kama county inajenga mtambo wa matunda, je wewe umepata umepanda miti mingapi kwenye shamba lako? And I want to encourage you, kwa kuwa huu ni mwaka wangu wa tisa katika jimbo hili, mnipandie miti tisa kwenye shamba lako, ambao ni tofauti tofauti: machungwa, mapera, mapapai, tisa. Na kama kwenu mko watano katika nyumba hiyo, miti mingine mitano kila mtu apande wa kwake. Ninyi hasa mliofunga ndoa, siku moja nimeamua nitachukua nafasi niingie odi, wapi ile miti yangu, wapi ile miti yetu, unaona. Na kuna kitu kinaendelea kufanyika katika mtambo wa matunda Kwale. Ninapohisi ni kwamba wale mnaendelea kupanda miti na kupanda matunda, you be beneficiaries muda ambao si mbali sana. Tuna demonstration farm pale Kwale Seminary. Tafuteni maarifa ya kilimo mamboleo. Of course wetu si wote si wakulima, but it is possible to plant katika nafasi ulizonazo miti ambayo inaleta furaha. Nikimalizia basi, namshukuru sana Father Rafael na timu yake. Watumishi wa misa ni wangapi? Mapadi hapa? Kuna mapadi ndani hapa? Hakuna mapadi? Ah, kuna mapadi hapa. Watumishi wa misa wako, wapigiwe kofi eh. Siwezi kusahau, lazima piga namna hii. So mwishoni, ninapowashukuru mapadi na wapongezeni ushirikiano wenu na wao, si masista, si viongozi. Manake tulianza leo kwa mfano kule Blessed Irene, haingewezekana kama mungekuwa na ndoto ya kwenda mbali. Sasa that's a new station in the making. God knows when that will happen, what will happen. But truly and speaking, leo meeka jiwe la msingi, na tunaamua kwamba liwe niwe ni kigango kimoja chenu, mkianzia under a tree na mkisonga mbele. Asanteni na Mungu apongeze kazi hiyo njema. Wa Mabokoni na wanafunzi wa shule ya university yetu ya MTU, Mombasa Technical University, wapo, walikuja, lakini tutapenda kuwajalia kuwaombea mema, kwa sababu tuna nafasi nzuri sana siku hizi za kushirikiana na vyuo vyetu ambao viko karibu. Kwa hivyo chaplain wenu ambaye najua ni father, na chaplain ambaye ni mzazi, na ninyi mnaofanya kazi za mashule, jaribuni kuwa karibu sana na wanafunzi wetu vioni, mashuleni, vya yote ngazi mbalimbali. Na zaidi pia kupongeza mabruda katika nafasi ya Marianis, ile TVET training college yetu ambayo iko hapa, inatupa vijana kupata ujuzi na utaalamu wa kutafuta kazi, sio yoyote. Mimi ni mpishi, mimi ni mechanic na kadhalika. So kwa hayo machache au mengi, asanteni sana, naomba radhi, sauti yangu imeharibikia huku njiani kwa upepo na vumbi na kadhalika. Naamini kwamba kazi ni nzuri. Asanteni, naachie hapo, na tunajua mambo ya nchi yetu yalivyo. We are preparing kwa njia ya kukaa kisawa, kuondoa mambo ambayo hayaleti umoja na amani katika eneo, na kuombea walinda usalama waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa hayo machache, asanteni, na basi nasema Mungu awabariki, na tena mwishoni, ongerani wana harusi, Mungu awabariki familia zenu ziwe imara kama tulivyosema wakati wa kipa imara. Asanteni, pongezini, na makofi mawili matatu yenu. Moja, mbili, wana kwaya, wana harusi, kina mama, kina baba, waongozi, watoto, wazee,
na wanyumbani. Moja. Moja. Asante. Hayo ndio nilio nayo kwa sasa. Tuendelee kuombeana. Asante sana. Tuatoa baraka ya sote na mwisho nitabariki keki ikiwa pale pale. Twasema. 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 Wewe ni wewe ni wewe ni twasema asante twasema twasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na Bwana awe nanyi. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Amina. Tutakuwa tunaitika amina. Yeye aliyependa kanisa mpaka mwisho awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Amina. Na Bwana awajilie ninyi mlioungama imani ya mfuka kwake. Mtazamie kwa furaha kupata heri ya mbinguni. Amina. Na baraka ya Mwenyezi Mungu iwashukie ninyi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kukaa nanyi daima na milele. Amina. Na ishukie pia chakula, keki na yale mengineyo tulionayo ya mahitaji yetu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Wangu walei, wake, waume na watoto, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Basi nawakaribisha katika kipindi hiki. Kitakuwa ni kifupi sana na kwa ushirikiano wenu kitakuwa ni chenye furaha. Tunaenda kukata keki na mpango ulioko ni kuwa kuna keki kubwa pale ya kanisa ama ya jamaa, na keki ile tutaongozwa na baba askofu pamoja na mapadri walioko kuikata. Keki ile pia itagawanywa na ndio watakuja kupokea wale ambao wamefunga ndoa, wageni wetu heshimiwa leo. Na baadaye kuna zengine stakazo sambazwa. Kando na hiyo kuna keki zengine ambazo ni zawadi za maharusi. Kila waliofunga ndoa, kila couple itachukua keki yake, watakabidhiwa keki yao ikiwa ni zawadi pamoja na zawadi zingine. Na nikimwakaribisha baba askofu na mapadri wajongee karibu ili tukate keki hii, nitawapatia theme tu iliyoko mada ambayo iko katika keki na yale yaliyochangia mawazo yaliyochangia kuwa na keki hii. Keki kubwa ni ya orofa tatu. Zinaenda zikipungua kwa size. Na ni ishara ya safari waliotembea wale waliopokea sakramenti ya ndoa leo pamoja na sakramenti zenginezo. Imekuwa ni safari ya kukwea mlima na mlima wa imani. Kando na hayo, keki mwili wake ni mweupe, ina upe mwingi, ikiashiria usafi na utakatifu wa sakramenti walizopokea pamoja na usafi na utakatifu wa kanisa ambao wote tumeombwa kuzingatia na kudumisha kwa msaada wa Kristu. Kuna rangi tofauti tofauti. Kuna rangi ya dhahabu ambayo imetumika kuweka nakshi keki zile, ikiwa ni ule utukufu ambao Kristu ametualikia sote. Kuna rangi ya zambarau ambao tunajua katika kanisa ina maana ya toba. Hata katika usafi huu tunaomba tuwe ni wenye kujikumbuka kila wakati
tuwe tukitafuta toba kila wakati. Na pia kuna rangi mbili ambazo zinaashiria parokia yetu. Ikiwa ni parokia Mtakatifu Yosefu, na ile rangi ya kijani kibichi, yani green, ndio rangi ya baba yetu Yosefu, kama ilivyo pale kwenye ile sanamu ya mheshimiwa baba yetu, msimamizi wetu, ambao ni kijani kibichi. Pia kuna rangi ya samawati blue, tukijua ni rangi ya mama yetu Bikira Maria, ambaye pia ni msimamizi wa parokia hii, wakiungana na mpendwa mchumba wake, mume wake Yosefu. Manake wanaohudumu hapa ni watawa wa Konsolata, wapendwa wa mama, na ni mama wa matulizo, wa kututuliza. Ndio maana tuna rangi hizo. Basi bila kuendelea zaidi, nitaalika Michael na Mary waliofunga ndoa leo, waje hapa wasaidiane na baba askofu na mapadi kukata keki. Kwa vile hatuwezi kuja sote 19, hawa watakuwa ni kiashirio tu. Kwa hivyo wajongee. Tuwapongeze jamani kwa makofi wanapokuja. Aya, baba askofu ameshikilia kisu, maarusi na mapadri kwa kuashiria. Wanakwaya, hii ndio sehemu yetu ya kutoa ule wimbo wenyewe. Tuimbe gani? Kata, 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 kata keki, kata, kata baba, kata, kata padri, kata, kata maarusi, kata. Haya, hiyo keki inakatwa, shangwe na nderemo. Haya, asante, asante. Wale ambao watatusaidia wajongee, watusaidie kuweka kwenye sahani. Haya, kwa ushirikiano baba askofu, wanakata keki kwa vipande vidogo, vipande vidogo vidogo, ili viweze kutumika. Baba askofu amefanya maamuzi ya kuwasaidia walishane. Sasa kwa ishara, Bwana Michael na Mary watalishana. Aya, sasa nitawaomba kwanza walishane maharusi, alafu baadaye watamlisha baba askofu. Aya, walishane Michael na Mary, they partake of their part meal. Asante sana. Baba askofu angependa kualisha. Aya, baba askofu anamlisha Bwana Michael. Asante. Na baba askofu anamlisha Bi Mary. Asante. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa baba askofu mkuu, kwa padri wetu, padre paroko wetu, na mapadri wote ambao wako hapa siku ya leo, kwa waumini wote, na wageni wote ambao wamefika siku ya leo, tumsifu Yesu Kristu. Kwetu ni shukrani kubwa sana. Katika parokia tumeandika ukurasa mpya katika historia ya parokia yetu, na zaidi tunapokumbuka tumekuwa na mwaka mzima wa Ekaristia tukitembea kila jumuiya. Daimani Kristo ameweka mizizi yake katika kila jumuiya, na leo ilikuwa ndio kilele kabisa cha kutamatisha mapenzi ya Kristo katika parokia yetu, kama vile tulivyomuomba tangu mwanzo. Kwa hiyo yetu ni kushukuru sana kama kamati ya ndoa. Tulipoanza jambo hili tuliona ni ngumu, lakini kwa neema zake Mungu imewezekana. Tunashukuru baba askofu kwa kupata nafasi hiyo,
kuja kuwa pamoja nasi ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili limekamilika jinsi ambavyo limestahili. Tumesema asante na zaidi tumekuwa na mambo mengi kweli tangu paroko ameshika usukani katika parokia hii. Tunao mambo mengi ambayo tunaweza kushuhudia yametendeka. Na zaidi ya yote ni katika sakramenti ambazo zimeweza kushuhudiwa. Leo hii tukishuhudia hizo sakramenti 19 za ndoa. Tunasema asante, kipaimara, ubatizo na yote ambayo tumeshuhudia kwa imani, tunasema asante. Kwa hivyo kwetu ni kusema kwamba umefika wakati wa kwenda kupata chakula. Tunaomba kila mtu make sure amepata chakula, maana chakula kimeandaliwa kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunashukuru wote mapadri ambao wamehudhuria ibada ya siku ya leo, watumishi wa altari, masista na wanandoa kwa njia ya kipekee sana. Mungu abariki kila mmoja, na kwetu ni shukrani, na Mungu aendelee kupatia neema na baraka, na zaidi tukizingatia kwamba tumezindua mwaka mpya, mwaka wa familia. Tuende tukiwaza sasa kuhusu familia, ili kama vile baba askofu amesema tuweze kutoa sasa. Tukiwa tukija kushuhudia hapa, tuongee watoto wangapi wameenda seminari, wanaendelea kutayarisha katika miito. Iwe sasa ndio jambo watu wafanyia kazi, tuone kwamba hata sisi tuna mapadri, tuna masista, kama vile tumeshuhudia juzi tuna sista wa kwanza, tupate wengine wengi ili tuendelee kupata baraka. Na kwa hayo, asante sana. Mungu abariki sana. Pengine tungepata chakula kishabarikiwa. Kwa hivyo ni sasa tukitoka hapa ni kuenda kwa chakula. Kuna sehemu mbalimbali za kusafu chakula. Tafadhali tusisukumane, chakula ni kingi, kila mmoja atakula. Maharusi watabaki hapa hapa, tutengenezewa hapa ndio atakula hapa. Kwa hivyo msiondoke na msihofu, chakula kiko. Asanteni sana. Mungu abariki. Silangu nikimalizia nimeseme asante kwa zawadi, kwa kushinda pamoja, kwa kutia mbolea familia kwa njia ya sakramenti, na kuwatakia kila laheri nyote ambao mmesalia hadi sasa. Santeni masista, na santeni nyote pia viongozi, mapadri mliokuja, kwani hii ndio inatufanya kuwa familia. Wakifurahi mnafurahi nao, wakicheka mnacheka nao, kwa changamoto mnalia nao. Asanteni na Mungu awabariki tena tena na tena. Mungu awabariki. Asanteni sana. Bendeta Mudeo. Mimi ndio bibi harusi wa leo tarehe 15 mwezi wa 6. Nimefurahia sana. Siku imekuwa nzuri ya kufana. Na ningependa kuambia mume wangu nampenda sana, ambaye ni Steven Ndewa.
Nashukuru kwa maisha hii safari tumeanza imani. Safari ambayo tungeomba Mungu aendelee kutulinda na kutupatia neema zake ili tukaweza kuishi maisha marefu na maisha ambayo atakayo mtempendeza Mungu. Suwaluzi ya ndewa, utonga umata biata, oyuyu. Aluzi ya ndewa. Yuki laki umendavi ya ni mea maikewe maikambibu ya wanondo ni kiti yosele wanondo ni mwawu ni kuka na wakanesimu ke magatokie. Lakini chaadike hili hata? Hii chaadhe, kyo ni kiseo nondo na kwa nina mwona. Chaadike kiawe lu? Na tana. Chaadike chaadhe lu? Kiseo pyo chaadhe kiseo na nagula. Chaadike nene? Kavista. Yane inya mwondo? Haa, ina inya mwondo, ndafi kane kenene mea. Chiku? Haa, nisawa. Kwa huu umendea maisha mazeo? Nisawa, nene uenda yana mwea. Nisawa? Hai. Hai, kwa majina naitwa Lucy, Lucy Ngungi. Mimi ni kazini ya The Groom and I'm so happy to be here. I wish them nothing but the best. Mungu azidi kuwabariki. Asanteni. Kwa majina ni Anyesi Wanjiru na ningependa kuwatakia kila laheri katika ndoa yao. Waishi kwa amani na upendo. Yeah, my name is Faith. The bride and the groom are my friends. I only wish them all the best in their life. Best wishes. Kwa jina ni Lucky Mwoki. Ningependa kuambia Mr. and Mrs. Ndewa kila laheri katika maisha yao, wamweke Mungu mbele na watapata mafanikio. Asante. Kwa majina ni Katumo. Leo ni siku njema na natakia maharusi siku njema na barikiwe. Michael Mwoki here. It's been a great day. Great celebrations. I wish the couple a very great life ahead. All the best to them. Thank you. Kwa masetwa ni John Mailo. Nienda kutungia mwea muno Mr. and Mrs. Ndewa na kuma wish all the best kwa marriage yo. Amen. My name is Mercy. I'm the daughter to the bride and bridegroom and I want to wish them all the best and I love them. Kwa majina naitwa Pauline Omai. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Mungu ameweza kutujalia. Nashukuru kwa harusi ya Bendeta na Steve. Ninawaomba naomba Mungu waweze kuwabariki Bwana, waweze kuendelea vizuri katika maisha yao, katika ndoa yao. Saa hii ndio wameanza ndoa vizuri. Kuna magumu yanakuja mbele yao lakini waendelee kuomba na Mungu anaendelea kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Wilfred Omai. Mimi na bibi yangu tumemsimamia hawa bwana na Bi Bendeta na Steve. Tunawatakia kila laheri katika hii siku. Na pia tunaendelea kuombea waweze kuishi maisha mazuri, maisha yenye upendo na maisha ya raha. Pia vile vile tunaombea familia yao waweze kushikana vizuri na waweze kulea watoto wao katika maadili ya kanisa Katoliki. Najua changamoto ya ndoa ni kubwa lakini Mungu atawasaidia waweze kuishi vizuri. Na mwisho ni kuwashukuru kwa kutuchagua sisi kama walezi wao wa ndoa. Na tunawakaribisha katika familia yetu kubwa ili tuweze kusaidiana kuishi kiimani haswa kwa maombi tukiombea familia zetu. Asante sana na Mungu awabariki. Sawi mwailu makongelo ndiki yangu twa
mwendwa we mwailu mwitwe ya Ningwendete mwendwa Katiwa kama kiusume Ninande tosia ukutavya mwendwa wakwa Mwailu mwa baby Mwailu mwa baby Mwailu mwa baby